Habari, kwa majina ninaitwa Aileen Titus. Ni mwanafunzi katika chuo cha afya shirikishi Muhimbili. Leo nina habari njema kwa wanawake wenzangu. Namna gani ya kuepukana na tatizo la fangasi za ukeni? Je, ulishawahi kupata elimu juu ya maambukizi yatokanayo na fangasi za ukeni? Kwanza kabisa, tuelewe nini maana ya fangasi za ukeni? Fangasi za ukeni ni maambukizi yatokanayo na fangasi aitwaye Candida, hasa Candida albicans. Kwa kawaida, uke wa mwanamke huambatana na vijidudu salama ambavyo ni bakteria na fangasi, lakini kuna sababu ambazo zinapelekea vijidudu hao kuweza kubadilika na kuleta maambukizi hayo. Je, sababu hizo ni zipi ambazo sababisha kuleta maambukizi ya fangasi za ukeni? Sababu ya kwanza, matumizi ya antibiotics ya mara kwa mara husaidia katika uuaji wa bakteria, lakini kumbuka fangasi huzidi kuzaliana. Hivyo husababisha ongezeko la fangasi kuendelea kuongezeka katika uke wa mwanamke. Sababu ya pili, mabadiliko ya homoni, sana sana kwa mama wajawazito au matumizi ya vidonge vya uzazi wa mpango, husababisha homoni ya itwayo estrogen kuongezeka. Homoni hiyo ikiongezeka, basi glycogen huongezeka. Ndipo Candida hutumia sukari hiyo katika kukua. Sababu ya tatu, kinga ya mwili kushuka. Kinga ya mwili inashukaje? Namba moja, stress, lishe duni, ukosefu wa usingizi. Basi husababisha mwili kupungua katika kasi yake kupambana dhidi ya vimelea wabaya kama fangasi. Sababu ya nne, kuvaa nguo zenye unyevunyevu. Nguo hizo husababisha ongezeko la fangasi katika uke wa mwanamke kuongezeka. Je, unafahamu dalili zitokanazo na fangasi ya ukeni? Moja, kuwashwa na kuvimba katika sehemu ya ndani ya uke na sehemu ya nje. 2, kupata maumivu wakati wa kukojoa. 3, kupata maumivu hasa katika kushiriki tendo la ndoa na mwenza wako. 4, uke kuwa mkavu. 5, kutokwa na uchafu mzito mweupe katika sehemu ya uke. Je, fangasi za ukeni zimekutesa kwa muda mrefu? Usiogope. Fangasi za ukeni zinatibika. Matibabu yake huweza kupatikana ndani ya kituo cha afya ambacho kipo karibu nawe. Dawa zake ni kama vile fluconazole, clotrimazole. Ikiwa unapata matibabu hayo, basi fuata njia zifuatazo. 1, epuka matumizi ya antibiotics ya mara kwa mara. 2, epuka uoshaji wa uke na sabuni kali, kwani husababisha uuaji wa bakteria salama ndani ya uke wako. 3, epuka kuvaa nguo zenye kubana kwa muda mrefu. 4, epuka kuvaa nguo zenye unyevunyevu. 5, umuhimu wa udhibiti wa sukari ni muhimu ili kuepusha uzalishaji wa fangasi. Ikiwa utapuuzia, basi huleta madhara kama vile maumivu kuwa makali, hupelekea vidonda vidogo vidogo katika sehemu za uke, hata pia kupelekea maambukizi mengine. 2, kuweza kukosa uwezo wa kushiriki tendo la ndoa na mwenza wako. Wanawake wengi wamekuwa wakilalamika ya kwamba licha ya kutumia dawa, basi maambukizi hayo yakiendelea kuwepo. Sababu gani ambazo zinaweza kusababisha maambukizi hayo kuendelea kuwepo? Kuto kuzingatia dawa ipasavyo. Tumia dozi kamili kulingana na ushauri kutoka kwa daktari. Pia zingatia usafi katika sehemu zako za uke na sehemu zako za mavazi. 3, epuka matumizi ya antibiotics bila ushauri kutoka kwa daktari. Ni matumaini yangu ya kwamba umejifunza mengi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau basi kunifollow katika akaunti yangu ya TikTok, Instagram na Facebook. Pia usisahau kucomment na kulike. Kama unahitaji ushauri zaidi, usisahau kunitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp ambayo inapatikana ndani ya akaunti zangu mbalimbali. Pia usisahau ya kwamba afya ya uke ni nguvu ya mwanamke.